Hello, natumaini kila mtu ni mzima siku ya leo na nataka tuongelele wale watu usema nikipata mshahara na stukia sina pesa. Nikipata mshahara na stukia sija save. Nikipata mshahara sieki hata kitu kidogo kwenye banki yangu ama kwenye ua waficha pesa zako. Yani we siku tatu hauna mshahara. Tukiendelea na hii mada. Can you subscribe my YouTube channel and press the bell when I upload a new video to get notification? Okay. Iko hivi. Uwe ni mshahara, iwe ni biashara. Center 20 na ngapi? Maybe 4, yeah, ama 5, 24. Prepare yourself. Prepare yourself. Achana na ile tabia ya kusema, oh, sikuwa najua kama kuna mshahara. Napata mshahara, anda nikuwa nasahau kama nalipwa leo. Prepare yourself. Whip. Lemon. Kama una chumvi ya sea salt, okay. Kama una chumvi ya kawaida ya kupika, itakusaidia. Tanguliza Mwenyezi Mungu. Hii kitu nilifanya na narudia kwa wale hawataki kuchoka kuscroll video zangu. Tunaelewana? Kwa wale hawataki kuscroll, hii ni yenu na wageni. Wale wa kitambo washapona na wanajua siri nini. Hii ndimu. Ama lemon. Ndimu ama lemon. Lime ama lemon. Unaikata mara mbili. Unaichovya kwenye chumvi, alafu unazungusha. Wacha niamke. Niende kwa simu. Sasa, hii ndimu unaikata. Ukishaikata, unachukua chumvi. Uwezi iona. Unachukua chumvi. Hiyo ni chumvi. Bismillah. Unaanza kujisambara, kuzungusha, unapeleka round, unasambaratisha kila kitu, kila kizuizi kinachofanya pesa yako haiwezi tulia kwenye mkono wala haiwezi fanya kazi unayoifanya. Takaza mikono yako, safisha mikono yako, pesa ikapate kutulia katika mikono yako, ikapate kubaki na upate kusave, upate kujisaidia. Yani pesa ikapate kufanya ile kazi unayoipanga wewe mwenyewe. Kunako inuka shida ambazo uzijui zinatoka wapi, zikapate kusambaratika. Magonjwa, sijui fulani amefanya nini, sijui kumeendaje, sijui ni nini, kipate kusambaratika. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, wewe mwenyewe unajua na chenye unaamini. Nilisema niko na makundi mangapi? Makundi matatu. Niko na nane religion, niko na hata ni maina, niko na Catholics, niko na Protestant na niko na Muslim, hata ni wengi Buddhists na Hindus. They are there. Kwa zinaona kuna Waarabu. Haya. Kuna hao watu wa Asia, huwa mtu anakuja na malum Arabic tunaongea. Hii usitumie kwa hii mkono mwingine. Hii mkono, hii yenye ujatumia, ndo unachukua chumvi. Unaeka. Unafanya nini? Sambratisha kila kitu, sambratisha kila kitu chenye kinakula pesa yako. Magonjwa yapate kusambratika, shida zinazoinuka kwa kuto kujua, yani momentary spirit zenye zinainuka kinyume na pesa yako. Unasambratisha. Saa hii nimesema ndo time ya kujiprepare to get your money and stay with you. Haya, tuachana na ndimu. Unaweza chukua cinnamon na sukari, cinnamon na chumvi, ukanawa mikono yako. Ukimaliza, hizo unazitupa. Unaona? Hazina kazi nyingine. Unaona? Hizo hazina kazi nyingine. Hazina kazi nyingine. Alafu unafungulia maji. Unajiosha. Umemaliza maombi yako. Ukishajiosha hii mikono unaiacha hivi hivi. Hakuna kufanya nini? Hakuna kuikausha na kitambaa. Kwa pamoja?
Ehe, unaiacha inakauka yenyewe. Unaweza fanya hivi kwa siku saba ama mpaka mahali utapatia pesa yako. Na time nzuri kufanya kabla hujaenda kulala, ukiamka ama mchana, it's okay. Naona? Lakini asubuhi kabla hujaongea na mtu na usiku kama unaenda kulala, unaweza fanya hivi. Nimesema unaweza tumia chumvi yenyewe bila ndimu. Unaweza tumia cinnamon na sukari ama cinnamon na chumvi kutakaza mikono yako kukaribisha good things. You need abundance, prosperity and wealth. Vitu kama hizo, unaona? Ambia Mungu chenye unataka kutoka rohoni mwako. Hii ni kitu itakusaidia. Na utaona pesa zako zinaanza ku maintain hata kama see who, with the time, the more you cleanse yourself, you cleanse your body, you pray, you be near God, you'll see things changing. Sawa? Tunaelewana? Ama tujaelewana? Ha? Tunaelewana? He, nafanya hivi mikono yangu ikauke. Unaona nafanya hivi? Ndio mikono ifanya nini? Ikauke. So, thank you for